Mwana Dar es Salaam, mtu mwenye jiji lake, ndugu mtazamaji, akutana na Msambaa ana kwa ana na amwaibisha vya kutosha. Embu ona hiki kitu kilichotokea. Tongoi, tongoi, na kupata mubashara ana kwa ana, macho kwa macho, na kuona vilivyo. Embu nieleze nini kimejiri hapo. Bwana Mtizedi, nikiwa maeneo ya Ubungo stand ya mkoa, unaambiwa mwana Dar es Salaam kajifanya mfanyabiashara kamuzia Msambaa simu. Sasa kilichomkuta mwana Dar es Salaam, twende kaone tukio jinsi lilivyo. Shani wa sabuni lazima si mara moja ikasifuni jakati hapo tu magari ya kuja shakuja mwanangu. Ah ah, wewe nisikie mimi dakika 0 mazee, 15 dakika 0. Yaani ya nini dakika 0? Unaniongeza. Sikia, sikia kwa kusikia. Bwana simu. Ele anapiga kweli hela? Wewe dakika 0. Huyo unanijua mimi? Mimi nakuelewa. Unaniamini? Dakika, yana ingia kati hapo mbona mbwinda kibao ameshuka? Kwa nipe dakika 0. Haya bwana. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, wala zote. Ah, huko sasa siende. Mpaka ununue ndio unaweza kutumia wewe. 15. 15. Usie iwe. Usie. Fanya basi. Ngoje sababu za pasta na kuwekea mwanzo. 15. 15. Minya pasta. Minya pasta. Au. Basta. Kwa madai. Wewe, nini hiyo kampuni inahitaji na watu? Mose simu 15. Mtachi. Ni kwanza. Ana ngaya. Ni kwanza. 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 Ni kwanza.
Bwana Mtizedi, nikiripoti maeneo ya Ubungo stand ya mkoa, ni mimi Tongoi Master wa Bakora TV.